Kwa majina ni Joseph Ganda Gitau. Mimi ni mkaaji wa Molo. Na kwa wakati huu tuko kwa St. Joseph Hospital. Na hospitali hii ni ya mtu binafsi na amejitolea kusaidia wazee kwa hii chanjo ya corona. Na mimi naona ni mama amejitolea na roho yake kusaidia wana Kenya, watu ya Kenya. Weza kupata habari vipi? Hii chanjo, kuna watu wanaeleza wengine mafumi. Sisi tunajua chanjo hii haina madhara kwa sababu nimedungwa saa hii na mwili yangu iko sawa sawa. Sasa tungependa serikali ya Kenya ipeane hii chanjo kwa hospitali za watu binafsi ndio watu waingie kwa wingi. Langu ni Elizabeth Wanjiru Moi na nimekuwa nikikuja kujaribu hii shindano ya COVID huko medical mara tatu. Nakuja nakuta watu ni wengi, naambia watu walikuja saa 11. Sasa wakati nikaona nimechoka kukuja mara mingi sipati dawa. Sasa juzi tu ndio mama mwingine aliniambia alikuja hapa akakuta watu wanadungwa. Sasa jana nikakuja nikakuta huyu soja akaniambia haziko leo, nikuje kesho yake ni leo. Na ndio nimekuja, wamenidunga, hakuna shida hata kidogo. Watoto walikuwa wananiambia mama usidungwe hizo shindano zinaganda kwa mwili. Nikawaambia mimi ndio najijua na mwili yangu. Hata wakati sisi tunawapelekaga kliniki muende mkadungwe shindano, si tunakuwa tunatimiza ahadi ya serikali. Hata hii ni serikali inatuambia tudungwe watu kutoka miaka 58 ndio wanashikwa na hii ugonjwa saidi. Kwa hivyo mimi nimetii na nimekuja na nimedungwa. Nimeshukuru sana kwa huyu mama wa St. Joseph. Enyewe anashughulikaga na watu sana. Mungu azidi kumbariki, azidi kumpa afya nzuri ya mwili na azidi kuwahudumia watu. Unajua Molo ni pahali watu wengi, ni mchanganyiko wa watu wengi wa kila aina. Na yeye hana upaguzi hata kidogo, yeye anahudumia watu wote kwa jumla. Nianze. Majina yangu ni Filomena Aduta Mutubi. Na mimi nakaa Moto. Mimi nafurahia hii chanjo kwa vile nasikia hata leo kwa mwili yangu. Na hakuna mtu anaweza niambia ati hii chanjo ni mbaya, kwa maana mtu ndio anadisikia mwili yake. Sasa nafurahia hii chanjo na mimi naita wale wasee kama mimi wakuje wasikae wakihubiriwa na watu ati chanjo itakuwagusa, chanjo utachanjwa ukufe. Hakuna kukufa, Mungu wako. Na Mungu anaangaliaga watu. Hii chanjo tunachanjwa, hata Mungu anaona, atatusaidia, ataweka hii chanjo nguvu ndio tupone. Na sasa mimi nimefurahia hii chanjo mahali tumesajiwa Joseph. Huyu mama Mungu amweke mzuri, anasaidia sisi wasee, anaongea mzuri na sisi, haoni baya akiongea na sisi wasee. Anatulinda mzuri, tunakaa hapa mzuri, tunapewa kalia kiti, tunataka nini tena? Yeye ni mzuri na Mungu amweke salama, amusaidie kwa maana hana bwana. Mungu ndio bwana. Na atakaa na Bwana na Mungu milele na milele mpaka mata yake ya kutoka hapa duniani. Nimetumia simu. Nimejua hapa kuna chanjo kwa sababu mimi nakujaga hapa kutibiwa hapa. Niko wakati nilikuja kutibiwa ndio huyu mama akaniambia ndipo chanjo hapa. Na nikafurahia sana. Kwa maana mzee yangu alienda huko akakaa siku tano kabla kuchajwa hii chanjo. Nikafurahia hiyo. Na amenipigia simu nikuja hapa. Mzee yangu ya kwanza na ya pili nitakuja hapa.